shauku yetu nyingine tushaifungua. Kwa hiyo baada hapo kuna nzima gesi welding ya kwetu. Kwenye kuzima natakia uanze na oxygen. Unafunga oxygen, baada hapo unakuja kufunga safety. Kwa hiyo baada ya kuachanisha maungio, kinachofuata sasa hivi ni kufungua hizi bolt na nati hapa, kisha tuweze kutoa compressor. It's not easy. So kazi nyepesi. Si kazi nyepesi kutokana na jua kali. Na kazi ya moto hii kama unavyojionea mwenyewe. Kwao sio jambo jepesi. Nafikiri unaniona hapa jinsi ninavyotokwa na majasho. Hatari. Nati zetu tushafungua. Kwa hiyo hapa tunachofuata ni kuitoa hii compressor. Kwa hiyo kwa makini ndugu mtazamaji, uone jinsi gani hii compressor naitoa. Kutokana hizi sehemu za maungano ni za moto, uwezi ukashika hapa kwa ajili ya kunyanyua ya juu compressor. Kwa hiyo inabidi utumie kitu cha kushikia ili uweze kuitoa hii compressor. Work is done. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tumeachanisha jointi au maungio. Nimefungua bolt na nati na muda huu compressor ishatoka. Kinachobakia au kichobakia ni kufanya kufanya vipimo, kufanya mautundu na kila kitu ili tuweze kuweka compressor yetu mpya isifanye kazi. Kwa hiyo endelea kubaki nami, endelea kuwa katika channel yetu ya Samoko Insisting. Uone jinsi gani una fix compressor mpya.